Awalan, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehema zake ametuafikia kukutana mahali kama hapa ili kuweza kutekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini kama ada na desturi ya kwamba sisi tumeitwa umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, na ndio ilikuwa ni uzuri kwamba kabla ya ndoa kufungwa watu wakawa ni wenye kunasikiana kwa mawili matatu. Na mimi si kwamba ni mzungumzaji hodari na wala haina maana ya kwamba sisi sote hapa mimi ndo alim minkum, la, lakini kitabul amru khairu min suluki al-adab. Kule kutii amri ni bora kuliko kuchunga adabu. Kwa hiyo kwa dakika hizi ni vitatu ambazo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala atakapotuafikia taweza wewe kumnasihi bwana harusi wa leo, waliotangulia na ambao kwamba watakuja baadaye. Ndugu zangu katika imani, swala la ndoa ni swala zito sana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim alizungumzia suala la ndoa, asema ni mikataba mzito. Ndoa ni mkataba mzito sana kwa sababu ya yale mambo ambayo kwamba yanapatikana katika ndoa. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akawa ni mwenye kutuambia ya kwamba atakayeoa atakuwa amehifadhi nusu ya dini. Kwa ajili hiyo imekuwa ni jambo zito sana. Lakini ndugu zangu Waislamu, ndoa ni kama vile sanduku ambalo kwamba ni tupu. Mtakapokuwa mmeoana
tu